Hello guys, it's Mungai Eve. Niko hapa juzi nilikuwa nimewaletea mrembo fulani anaitwa Munira Stargirl. I'm sure mmemuona hapo. She's a video queen, but unfortunately amekuwa ndani for a while now, for like 3 days. Kuna story imekuwa ikigo around. I'm sure mmeiona hapo kwa Nairobi Gossip. I want to try call her since nimesikia alitoka leo. Atueleze ilikuwaje, what happened, mbona amekuwa ndani. I've been trying calling her but simu yake haijakuwa ikigo through. Let's try to na kama itaenda through. Hello. Hey babe. Sasa. Poa sana. Oh, poa sana. Inakuaje? It's been a while. Where? Sikutaka. Niko. Na call about your story. Of course unajua. Yeah. Nataka utuambie what happened. Mbona umekuwa ndani for 3 days? Nini imekuwa ikiendelea? Unajua the only story we know is that wewe ulipigana na mtu, ulimgonga. Yeah, tunataka utueleze nini imekuwa iki happen between you guys. Okay. Mhm. Unajua sisi sote tuko kwa industry moja. Mhm. Na lazima tu kuna vitu zitafanyika. Sio unajua tu wasanii lazima tu tusikiziane wivu kidogo. Mhm. Na pia unajua tuko na mafans pia wanafanishia wanatupiganisha. Mhm. So mimi nikipigana na Becky. Mhm. Ni vitu mingi nimesikia, naelewa from fans, naelewa. Mhm. Wanachukulia serious, naelewa. Juu nilikuwa najua mimi na Becky tumekuanga ma friends for long. Mhm. Kwa sababu ngoma nyingi tumefanya, umeelewa? Time tukakuwa pamoja, we laugh. Mhm. She comment on my status, na comment kwa zake, unaelewa? Mhm. So like hatujawahi kukutana. Mhm. But tunajua like watu kuleta maneno, unaona wanakufanya mpaka una feel like mbona mtu mwenye haja hii niongeleshe mpaka anatumwa screenshot mpaka anaona ukweli huyu ni huyo mtu mwenyewe kabisa mpaka anaona namba, unaelewa? Yeah, so hii story imeletwa na kusengenyana ama ni aje? Yeah, na unajua sasa, unajua mafaa. Mhm. Huwezi jua ni nani wako, unaelewa? Binadamu utaiwafuga, wakitaka wakipenda kitu. Yeah. Watapenda kila kitu from anyone, unaelewa? Mhm. So ama fanu wetu ndo bado wanatupiganisha, umeelewa? Mhm. So mimi nilikuwa nasikia tu maneno na zilikuwa pia zinanikasirisha, unaelewa? Mhm. So ilifika wapi ndo ukaamua sasa itakuwa ni vita? Unajua ni vibaya kukuwa violent pia. Yeah, mimi sipiganangi, you say nice, sisi kudanganya, sipiganangi. Mhm. Day nilikuwa niko drunk na wewe. Mhm. And then bado still niko pale na sana alitoa maneno mengine. Mhm. Like nili flip up, naelewa, like nili, yani nili yani tu nilikasirika tu, naona na sikuweza kujicontrol. Mhm. But hata kesho yake pombe imesha kwa kichwa na nitakuja kugundua like mpaka naambia dadangu like wa nimepasua ule dem, like what the fuck, nimepasua, unaona? Mhm. Basi kama ni like maybe iko kitu kubwa, kwa sababu mimi hata sikukaa hapo, unaelewa? Mhm. Mimi nilitoka, unaelewa, after nilitoka. Juu nilikuwa nimelewa, hata mtu angeweza kuniguza. Mhm. Nilikuwa nimekasirika mpaka watu penye tulikuwa like walikuwa like what the fuck, mimi nimehappen, unaelewa? Mhm. Basi mimi nafika kwa nyumbani, kesho yake na mmoja kwa realize like nimepiga huu dem. Mhm. Niumiza, unaelewa? Yeah, when was this? Ilikuwa lini? Ilikuwa lini? Imepita mwezi, hata nienda Mombasa mpaka nikarudi. Mhm. Ilikuwa last month. Mhm. Ilikuwa last month. So. Mhm. Nilishtuka mpaka nikasema wa. Gai, nimefanya nini? Unaelewa, mpaka nikapigia tu nikamwambia wa, nimepiga beki, unaelewa? Kwa sababu nilikuja nikarealize hizi vitu kumbe nimefanya hatuunganisha. Yeah. Juu nikirudi kuuliza beki huku ananiambia kitu different. Yeah. Umeelewa? Ah, wengine wanaambia kitu different, unaelewa? Hapo nikagundua, lakini sasa ku travel Mombasa. Mhm. Singeweza kuongea na yeye, na pia alikuwa ameniblock, unaelewa? Na pia mimi nilikuwa nimemblock, like sasa nimeblockia, na alafu simu yangu pia kaibu huko Mombasa. Mhm. Sasa kuna vile ningeweza kuongea na yeye mpaka vile ni Nairobi nikapata simu, kupata simu hata before like
nimeka like ni kama 2 days unapigiwa simu, unapigiwa simu at you. Hivi na hivi. Ulipigwa na nani? Ulipigiwa na nani simu? Na mtu mwingine, hata si ati ni yeye ama ni nani, unaelewa? A stranger. Mseto alinicheza tu game, unaelewa? But kaishia, unaona tunashoot video nini na nini kidogo kidogo na mapolisi, unaelewa? So ulienda kwa video shoot, ulienda kwenye video shoot. Hiyo ni after saa kupigana, unaelewa? But saa hii vile meape, unaelewa? Yeah, na get, unataka kujua. Hao watu wali hiyo time sasa ndo kuja kukua arrested. Ulikuwa umeitwa kama video shoot. Yes, nilikuwa nimeitwa kama video shoot. But sasa mimi tunaweza sema mimi hata anyway hiyo imepita, but mimi tunaweza sema for now. Mimi sina shida yote na Becky. Unaelewa? But sio poa pia. Yaani kwenda hiyo njia. Unaona? Yeah. Angekuja angenipigia hata simu aniambie Munira. Unaelewa? Nilini ama mimi hata ningempigia simu, singekosa kumpigia simu kwa sababu nilikuwa nafaa nimpigie simu na niongee na yeye. Umeelewa? Na nimwambie manze, nilikumbuka ile siku niliibia vibaya na nimekuja kugundua ni mafans wanapiganisha. Umeelewa? Juu hatujawahi pigana, kila time tukiwa pamoja tunachekanga, mimi hata nampakanga makeup saa zingine hata tukiwa shoot. Umeelewa? Hatujawahi kosana mimi na yeye. Najua nimekosa juu sijui kucontrol asira yangu. Tunaweza mwambia hata hii kitu imefanyika. Hii imefanyika ni sawa, but at the end of the day bado hata tungekaa chini kama wasichana na tuongee. Bado tu still tungesameana na vitu zote zingeisha, umeelewa? Sisi tunamwomba msamati kwa sababu ati yo sijui nimeenda kwa chifu ama na nijui nilikuwa nafaa nimwambie like yo I'm sorry about kitu ilikuwa nafaa happen, but yeye alireact before mimi, unaelewa? Na mimi nilirudi nikijua maybe amenyamaza, like hana shida yoyote na mimi, na mimi pia mimi nilikuwa like najua nimekosa na I need to apologize to her, unaelewa? But mimi tunaweza mwambia I'm sorry about hiyo alama nilimpiga, I'm sorry ilikuwa ni pombe. Na pia nakusikiza maneno za watu, but mimi hata yeye mwenyewe ananijua in personal. Mimi ni mtu wa kucheka na mimi ni mtu yani huwa kuongea tu, sina anga time na kupigana na mtu yoyote, umeelewa? Na yeye ndio vuseni wa kwanza naweza sema nimepigana na yeye. Umeelewa? Ndio mtu wa ujinga, umeelewa? So ilikuanga fight ama wewe ndo ulimhit? Unasikia kwa nimekuambia like vile hizi vitu vile iko like my fans ndo wametupiganisha. Umeelewa? But mimi kitu nasema hapa I'm sorry. Na mamake pia kwa ile uchungu nimemweka kwa mtoto wake kumwaga damu. Naomba pole kwa mama yake zake, na pia kwa wale mapolisi wenye nimesumbua baiza. Pole sana baiza, poleni. I'm sorry. Mimi nataka tu work pamoja, umeelewa? Sitaki tukosane mimi na yeye. Na sitaki tukosane na wasichana wengine. Sisi wote ni wasichana na sisi wote pia tunatafuta. Kenya hakuna kazi. Umeelewa? Hiyo ndio kazi yenye tunaweza pata na at least riziki, umeelewa? Na hata yeye mwenyewe ameona like nimesaidia mademu wengi, na pia yeye akona mademu wake kibi yake anasaidia like kuwapatia hizi connection. Umeelewa? Haina haja tubishane. Mimi sina group ya ana group. Yeye ni mtu kimoja na pia mimi ni kitu kimoja, umeelewa? Haina haja tubishane juu ya ujinga. Unaelewa? Kila mtu ako na vitu zake. Mimi ukiniambia hivi, yeye nikimwambia hivi pia ako na vitu zake, umeelewa? Tunafaa tuelewane, tufanye kazi. Hakuna siku yenye mimi bishana na yeye anything. Unaona? Hakuna siku yenye mimi hata kwa pahali, hata kwa online, hata ni comment tu ni comment jina Becky, never. Unaona? We always support each other, tuna support each other. Pia angalia pia watu wenye uko karibu na wenye unaambia maneno. Juu ukiambia ule fan kitu, pia mimi ataniletea pia ni fan wangu. Kweli. Unaelewa? Naweza tugonganisha na mimi ama yeye, tutakaa wabaya. At the end. So mimi tunaweza mwambia tu anisamehe
Nafaa nimpigie, nafaa nimpigie simu leo ama kesho. Oh, bado amjongea. Yeah, kwa sababu ni like sasa siko Nairobi ndo na travel naenda Naivasha. Kirudi juu tumepata like kama 7 days then I talk to her. Unaelewa? Yeah. Mimi sitaki maneno yote. Hizi maneno like that's why mimi sikufuatilia tukwenda sijui kuchukua P3 kwa sababu nilikuwa najua it's nothing big, ni koroli ya kawaida kama sisi wasanii, umeelewa? Yeah. But najua nilimuumiza. Yes, hiyo naye naweza sema nilimuumiza. I'm sorry. And na regret sana. Juu niliumia, nili feel sorry kwa sababu mimi sijaipenda kupigana na mwanamke. Yeah. Umeelewa? Sijawahi juu ya ujinga, juu ya mwanaume ama juu ya mambo na ufema ama nini, sijaipenda hiyo. Kwa sababu mimi na believe in kila mtu ana soul kivi yake na nguvu yake na jasho yake. Unaelewa? Yeah. Mimi tunataka tu kila mtu akue umoja. Tukienda shoot ina haja tuharibiane jina, kila mtu afanye kazi yake apate pesa. Mimi nikipata leo bili yangu kama sijapata yeye amepata, nimeona beki kesho kwa video ama mimi nimejiona mimi ndio nimeona kwa video. Hiyo ni yangu, unaelewa? Jubati hezi kuangukia mara mbili. Okay. Unaona, so like all and all mimi nasema tu all we respect each other. Tupendane. Tupate ni kazi, unaelewa? Tusaidiane na tuache kusengenyana. Unaelewa? Na guys, mimi niko serious like nimesha sema sorry, I'm sorry Becky, I'm sorry mama Becky, pole sana. Medical ya Becky mimi nitaishughulikia, nitakulipia hiyo medical yako. But I'm really sorry. Naomba tribe. Na apologize tu. Okay, Munira. Yeah. Ukirudi Nairobi tutaongea, tutapatana tuongea. But in the meantime I would like you to tell your fans something, you maybe they are disappointed juu ya vitu wamekuwa kisikia. Yeah, mafans wangu wanashangaa hata like yani wameshtuka, unaelewa? Kwa sababu they know me, I'm always a humble person, napenda kucheka, unaelewa? Yeah. Lakini I'm funny, yes, I know I'm funny, but but pia kuna vitu vingine pia zinatulet down kama si wasichana. Sasa na sikuizi hakuna mchana mwanasimia mwenzake. Sasa sikuizi wasichana ni kuempower each other, unaelewa? Yeah. Kama nimekosa nisaidie, ndio tusifike pale tupigane, tuumizane, unaona? Ana sikuizi wanaume na wanawake wapiganangi by them. Vitu zimechange, tunaishi uzunguni, umeelewa? Kwa tunapata tujue hapa kama Kenyans, like sahi kuna COVID, there's no work, hakuna nini. Tunapata tushikane pamoja. Unaelewa? Tuchijenge sisi wenyewe. Ile kazi tukipata juu ni kazi ya wasichana, unaelewa? Big sending. Yeah. Tukipata tunaitana sisi wote tunasaidiana sisi wote, unaelewa? Juu ndo kazi yenyewe iko saa hii, tunapata pesa nayo wasichana. And Kenyans we are beautiful, unaelewa? Ni warembo, unaelewa? Tunapata jobs nyingi, unaona? So kitu naweza sema tu like tushikane, na mimi napenda mafans wangu. I'm really sorry nimewadisappoint. But I'm so sorry Becky, nimekuomba sorry sana, unaelewa? Okay. Bila juu sijakosea mtu yoyote mwingine. Maybe tuje tutaongea tukipatana na wewe. Kuna tu yani story nyingi tutaongea. Sawa, tutaongea. Haina shida baby. Okay, bye. Nashukuru wao. Okay. Unaondoa tochi mbona? Okay guys, tumekuwa tukisikia kutoka kwa Munira. We just hope everything will be okay. At least right now hayuko ndani ya cell tena. We 3 days hapo ndani, sio mchezo. Guys, in the meantime, we subscribe, we like, you share. I just hope tutapatana na Becky very soon, atatupea story vizuri tukiwa pamoja. We meet next time guys.